unakwenda kupigwa free kick, anakwenda anapiga Ethiopia. Kupandishwa ile mpira hatari katika lango la Djibouti. Goal! Wanaandika bao Ethiopia mapema. Free kick ile ipigwa kutoka pande la kaskazini mashariki mwa uwanja. Unakwenda ule mpira ndani ya wavu. Unaunganishwa vizuri. Yel Bayes mpira juu kwa juu ambao umeunganishwa kujanda ndani ya wavu wa Djibouti. Mpira ambao umefungwa na Bayen Bayes. Ni nahodha wa timu ya Ethiopia. Ameunganisha kwa mguu wa kulia ule mpira ambao ulikopigwa kutoka upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja na kujanda ndani ya wavu wa Djibouti kuandika bao la kwanza. Ethiopia 1 Djibouti 0. Kwenda na kwa mpira ule kaskazini mashariki mwa uwanja na kwenda Abel Assefa. Abel Assefa ndani ya box. Abel Assefa anaingiza hatari kule. Binyene Bene kwenda anawekwa chini ndani ya box. Nini? Mwamuzi anaashiria nini? Wahabeshi wa Ethiopia wanapata penalty. Ule mpira ambao alikuwa ameondoka nao Abel Assefa wingi ya kulia kule kaskazini mashariki mwa uwanja akaingiza jalo. Benyam anacheza mlinda mlango Mohamed Moumin. Benyam amepiga penalty ambayo inakwenda katika mikono ya mlinda mlango wa Djibouti Mohamed Moumin, na wenzio wanakwenda kumpongeza. Unatoka ile mpira unakuwa ni kona. Kona kutoka upande wa kaskazini magharibi mwa uwanja anakwenda kupiga Ethiopia. Poteza nafasi. Poteza nafasi wewe. Haya. Kipanda imeingia kati na kwenda sasa. Kuna mabao sasa kwenda kuchukua Bonaro. Bonaro katika tunakwenda kwa kutengeneza sasa Binyam Beene. Goal! Goli! Bao la pili. Ni goli. Ni goli. Wanaandika bao la pili wa Habeshi wa Ethiopia. Gonga safi. Second goal for Ethiopia. Ikiwa ni la pili. Bereket Mune mlinzi wa kulia akiwa amepanda. Jinsi ambavyo amegongiana na kwenda kupandisha akaenda kuongeza nguvu. Piga shuti ambayo inaja ndani ya wavu wa timu ya Djibouti. Mabao ni mawili kwa sufuri. Ethiopia 2 Djibouti 0. Bao la pili likifungwa na Bereket. Bereket Mune. Nyumbani kama ambavyo Tanzania ukizungumza Kiswahili, Kenya ukizungumza Kiswahili huko nyumbani ndivyo ambavyo ilivyo. Kwenda goal! Goli! Wakati nikikuelezea haya na yale goli wanaandika. Wanaandika bao la tatu Ethiopia. Moja ya bao zuri. Bao safi inapigwa volley ile. Hawa vijana Ethiopia hawa. Wamejazwa na Kasim. Wamejazwa mpira ule na Jers number 10 Vian Beye. Score for Ethiopia 3. Bao hilo. Ethiopia lead 3-0 against Djibouti. Jezi nambari 10 ikiwa ni dakika ya 78 katika kipindi cha pili anafunga goli la tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia ambacho kinawafanya pia Ethiopia na wao kuweza kujaribu kutengeneza mashambulizi zaidi kwenye lango la timu ya taifa ya Djibouti. Haya shambulizi hatari katika upande wa lango la yuko chini wachezaji wawili wa Djibouti. Dhambi imefanyika. Wanapata nini? Mwamuzi anaonyesha ni kwenye eneo la box, anaonyesha kwenye kitufe kile. Kuna penalty wanapata Ethiopia. Jebe Tofik mlinzi wa kushoto. Tofik! Goli! Bao la 4 wanapata Ethiopia, anaandika bao kwa penalty ambayo inamshinda mlinda mlango Abubakar Abdi. Substitution for Ethiopia national team. Mabadiliko mengine anafanya Ethiopia. Mentes not. Magira anakwenda nje na anaingia mchezaji mwenye jezi nambari 12. Sisi ni soka, burudani inaendelea.